any interlocking blocks. Hivyo ndio huwa zinatengenezwa. Ukiangalia pale vile zinatengenezwa, zinatolewa, alafu is cheaper. Ukilinganisha na mawile ingine andarugo, hii interlocking inasave, hii inasave 30%. Ukitumia kujenga, inasave 30%. Hiyo ndiyo uzuri ya hii interlocking yetu. Unapa angalia, hiyo ndiyo kutengeneza. Inatengenezwa hivyo. Alafu kiangalia pale kando kuna nyumba. Kuna nyumba pale inajengwa pale. Ya, yani ni nyumba, ikijenga nyumba inajenga kwa haraka. Kwa haraka sana. Inaitwa interlocking. Yani inaingiana, hakuna kutumia simiti. Ukijenga, hata ukiangalia nyumba iko pale kando, hakuna simiti imetumiwa. Inajengwa bila simiti. Ndio manake tunasema interlocking blocks. Ina save sana.